shuhudia mara mingi zaidi ya moja, ya kwamba when billionaires are fighting, for us who are poor, who are sleeping hungry, we have nothing to do with their fights. There is one thing in common between Ruto and Gachagua and na MP kama Didmus Barasa ambao wako na ndege, is that they are billionaires. Some of us today, we are going to sleep hungry. In the country, we've been having very serious discussions. The shift. The Ayosha, whatever shift. Remember, madaktari, the other day a doctor was posting, akiwa na depression. Ati hiyo asubuhi, watoto wawili wamekufa. Kwa sababu ya nini, hawange toa pesa kwa kadi. The other day, bado, kwa hii country, bado tunaongea kuhusu watu kukufa njaa. For the first time, MPs wanapatikana wote, wanaenda kwa parliament, kudiscuss bill, ya kutoa the deputy president. For us, what unites us is our poverty. They are not poor. In fact, Gachagua goes to TV to talk about ati venye alikuwa na billions kabla akue before he was elected. For sure, how many of us wanaenda nyumbani kulala njaa? How many of us wamekuwa hapo si ati wanapenda siasa, wakingoja fare iteremke watembee mpaka nyumbani? How many of us leo wamejinyima chakula ndio waende nyumbani wapeleke kitu nyumbani? How many of us here have really bright children, lakini umeangalia hiyo model ya kufinance university student? So when these fools come together and as that for the first time hata wanaita public participation, wanatupeleka mpaka kwa halls huko, walituita wakiuza airport. Did they even call us when they were removing Linda Mama or when they were removing kazi kwa vijana? So now when they are talking about their own interest, and now they want to call us so that now tukuje pamoja we participate in this stupid public participation. By the way, hiyo ni side shows. If at all tunataka kudeal na huyu mwizi ambaye ni pickpocketer, basi pia huyu armed criminal ambaye aliua vijana hapa town kwa sababu tu ya kudemand for justice, hata yeye waanguke pamoja. By the way, for us, we have nothing. In fact, for me, who is a poor Kikuyu, I have nothing in common na huo jamaa mrima. Me, my only mrima ni healthcare. Ukiguza healthcare, umeguza mrima yetu. When you kill young people who are the future of this country, when you steal their money, when you go and rob pesa ya shule, hiyo ndo mrima yetu. For us, ukikuja utubomole manyumba huko Madhare na ubomoe Mukuru, uache Pangani ambao pia wamejenga kwa mto, hiyo ndo mlima yetu. And for us poor people, tuache kupigwa hii mastyle show za kipumbavu. Kwa sababu mimi mlima, kwa sababu now if you come and touch huyu mzee, umeguza mlima yetu, because he is one of us who is poor. If these people want to go and kill each other, by the way, hata tutaenda tuwa support. Wakichoka tutawapea glucose, wanyongane. Kwa sababu sazile landlord wa huyu ananyongana na wangu, swauane. Alafu sisi tupatane, tuishi, tupange venye tutakaa kwa hiyo nyumba bila kulipa rent. Kwa hivyo hii ujinga ya ukabila, ati mwingine anasema ati umeguza Gachagua, umeguza mrima, alafu anaenda kwake kuteseka kulala njaa, hiyo ni upuzi. Na by the way, hiyo siasa ni siasa ya zamani na iliisha. We need to rebuild the country. Now if you're here, wacha tumwambie, listen, in fact, these rich people are not even interested in what is, when they talk about peace kwa hii country, manini walikuwa nasema tulete peace, ndiyo waendelea kupatana pale kwa golf club, wacheze golf, hiyo golf club yenyewe inapata maji mingi kwa siku, maji safi kuliko Madhare, kuliko Kibera, kila siku maji inachapwa hivi kwa nyasi inakunywa maji. Wewe hata una maji. Jioni unaenda nyumbani Madhare. Imagine bado tunalipa choo. Unalipa nyumba, unalipa choo. Alafu tukitumia it will be a problem. Kwa sababu county 11 unajua ni wabunge wangapi, aende upige hesabu. Aende upige hesabu. County 11 ni wabunge wangapi? Kuanzia Nakuru, Laikipia, Nyandarua, Kiambu, Kirinyaga, hizo zote. Enda upige hesabu one. It will not be easy. It will not be easy as you think. Unasikia? Nilisema nikianza, usiniulize mambo ya Kisumu. Nilisema nikianza saa hizi Ruto ame set rules against Kikuyus. He has not set Kalenjins against Kikuyus. He has set rules against Kikuyus. Alright, continue. And is working hard to set Kambas against Kikuyus by using that motion mover called
Mwengi mutu. Karatasi wa... Mutuse. Mwengi mutuse. So, it will not be easy. Haita kuwa raisi kuimpichi Gachagua. But zile public participation zimefanyika leo Kenya mzima. If you have followed keenly, mimi nimekaa mahali pale na hii simu yangu nikawa nimejaza data. I have followed in very many counties. County ya Nairobi nimeona Bomas, nimeona county ya Machakos, nimeona Kakamega, zote nimeziona hapa. And the resolution of those public participation forums by the citizens have been that waende wo, the majority of Kenyans have decided that way. So kama wabunge wanafanya kazi ya ukweli, wakikompile report ya public participation, inafaa hiyo report iseme kwamba majority of Kenyans have said that both Ruto and Gachagua must go. That is, wasipoandika report inakaa hivyo, itakuwa uongo. Hata Bomas hapa walijaribu sana. Every speaker alikuwa anasema wote wafanye nini? Waende. Walipoona kwamba hii imetuweza, wakaharibu. Wakaona hii mkutano tuharibu. Ni yetu ndio batili imetuaibi. Waliharibu kwa kupiga nani? Morara. Morara amekuja tu kutoa maoni yake. Na Dandraya anasema hapa, anadanganya hapa. Wenye umepiga Morara ni Gen Z. It is not Gen Z. I know those people. I know those people. Hawa watu ni vijana. Mimi najua hawa watu na hiyo ndio kazi wanafanyanga. I know them. Kidogo. Mimi najua hawa watu na najua hiyo kazi ndio wanafanyanga in every election. That is what they normally do. They are for hire. Hawa watu. Nao ndio wamefanya kuharibu. Kupiga, unajua, we are in a democracy. Even if you know somebody has got a divergent opinion, usimupige. Wacha tu atoe maoni yake. Wacha tu mtu atoe maoni yake. So Morara Kabaso, kitu ya kwanza yenye ilifanya apigwe, Morara Kabaso kuingia huko, mkutano ilisimama. Na nataka iende kwa record, Mr. Speaker, nataka kumalizia nikisema hivi. Shida ya hii inchi ni kubwa kuliko Rigathi Gachagua. Shida ya hii Kenya ni kubwa kuliko hata ile parliament ya Kenya. Ile kitu tunafaa tufanye, kama tunataka kukua genuine, wacha tu dissolve government yote. President yende nyumbani, parliament yende nyumbani, county assemblies waende nyumbani, turudi kwa election, tuchaguane upya. Asante.